Mwenge wa Uhuru leo Julai 16 mwaka 2026 umeendelea na mbio zake mkoa wa Manyara, halmashauri ya mji wa Mbulu, ambapo umetembelea, kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Mradi huu wa maji ni mradi ambao upo, lakini sasa serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya kusambaza sasa maji kwa wananchi, kama ilivyo ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba anakwenda kumtua mama ndoo kichwani. Wananchi sasa wasipate maji umbali mrefu, wapate maji katika nyumba zao. Miongoni mwa miradi iliyozinduliwa ni jengo la utawala wa halmashauri ya mji wa Mbulu. Jengo hilo linalenga kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Gharama za mradi huu hadi kukamilika kwake utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 471 na 227,770 kutoka serikali kuu. Fedha zilizotolewa hadi sasa ni shilingi bilioni 2 milioni 828,226,734.72. Akizungumza mara baada ya kuzindua jengo hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026 Wazo Mikaeli Mwangonda amesema serikali inaendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ili kuimarisha utendaji kazi wa watumishi wa umma. Na sasa ofisi iko tayari kwa kutumika. Kwa awamu ya kwanza umekamilika. Awamu ya pili itakuja kwa ajili ya ujenzi wa uzio. Hii sasa ofisi yetu iwe ndani ya uzio. Awali yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha utawala bora. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi katika halmashauri yetu ya mji Mbulu na kujenga ofisi kubwa na ya kisasa ambayo inakidhi mahitaji sasa ya watumishi wote wanaofanya kazi hapa. Niombe wananchi kuendelea kulinda amani na utulivu ili Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ukamilifu wa ofisi hii ya halmashauri ya mji Mbulu, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kufungua ili wananchi waendelee kutumia. Miradi mingine iliyozinduliwa ni pamoja na madarasa mawili kata ya Marang yenye thamani ya shilingi milioni 50, daraja la Gendamar, barabara ya Bargish iliyogharimu shilingi milioni 619.4. Gharama za mradi huu wa daraja la Gendamar umetekelezwa na mkandarasi anaitwa Ima Emsan wa kutoka Moshi kwa gharama za shilingi milioni 619,367 chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia pamoja na chini ya usimamizi wa Tarura na mhandisi mshauri anaitwa Ruktan Consultants kutoka Dar es Salaam. Kijiji, yani kipindi cha mvua kupita hapa ni Korongoni ni shida kubwa sana. Tulikuwa tunapata shida kubwa sana, lakini kupatikana kwa daraja hili tunapita kwa urahisi na mama mjamzito anapita kwa urahisi kabisa. Ujenzi wa shule ya msingi Kandami kata ya Kainam shilingi milioni 118.6. Mbulu tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za ujenzi wa miundombinu ya shule hii. Wananchi wamejenga walivyokuwa na utaalamu wao, lakini ukiangalia ile jengo bado alikizi sana vigezo fulani ambayo kulingana na kwamba eneo hili kuna matetemeko. Sasa ombi langu na maelekezo ya Mwenge wa Uhuru kwamba jengo hilo limekamilika, liko vizuri na wananchi wanatumaini sana hapa. Kwa hiyo wataalamu wetu waje hapa waliweke vizuri hilo jengo ili liweze kuimarika vizuri, lisije likapata shida baada ya tetemeko kupita. Kwa majina naitwa Mwalimu Samson Teito, mkuu wa shule ya msingi Bambe. Sisi pamoja na wananchi kata ya Kainam tumeupokea mwenge kwa furaha. Nadhani tumekuwa tayari kusubiria na sasa wametufungulia mradi wetu wa shule ya msingi Kandami. Ni kuhakikisha tunaiboresha shule ya msingi Kandami ili iweze kutoa huduma bora na inayotegemewa baada ya shule kufunguliwa rasmi. Tumefurahi kwa kuwa tumejengwa shule, watoto wamehangaika na tumepata shule. Sasa tunafurahi kwa sababu watoto wako karibu na shule. Pamoja na jengo la mama na mtoto hospitali ya halmashauri ya mji wa Mbulu. Gharama ya mradi huu hadi kukamilika pamoja na katiba ni shilingi milioni 624,024,076.42. Fedha kutoka serikali kuu. Vile kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Wazo Michael Mwangonda
ametembelea vibanda mbalimbali ikiwemo kibanda cha ukimwi, kibanda cha malaria pamoja na uzinduzi wa jukwaa la vijana platform. Haya yote mambo vijana hawezi kujua kama hawatakuwepo kwenye hizi platform. Kama viongozi hamjapata wasawa kwenda kuwaelimisha, waelimishwe ili waweze kuzifikia hizi fursa na vijana waweze kuinuka kiuchumi. Lengo la Mheshimiwa Rais hataki vijana wakae vijiweni, hataki vijana wasiinuke kiuchumi. Anatamani kuwaona vijana wa Kitanzania wanainuka kiuchumi kupitia fursa mbalimbali zikiwemo hizi fedha ambazo vijana wanakopeshwa bila riba waweze kupewa. Shauri ya mji Mbulu imezinduliwa rasmi leo tarehe 16 Julai 2026. Vijana tuyajenge Tanzania. Aidha, amewataka wananchi waendelee kuilinda na kuitetea amani iliyopo, kwani Tanzania ni yetu, tushirikiane kuijenga. Wananchi sisi sote ni mashuhuda. Mbio za Mwenge Uhuru zipo kila mwaka. Na kila mwaka mbio za Mwenge Uhuru huambatana na ujumbe mahususi ambao serikali inatamani wananchi wake waupate, wautafakari na waufanyie kazi kwa vitendo. Mbio za Mwenge Uhuru mwaka 2026 zimeambatana na ujumbe unaolenga juu ya ujenzi wa amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Ndugu zangu wananchi, ujumbe huu wa mbio za Mwenge Uhuru unatuhamasisha na kututaka wananchi wote, wana Mbulu wote, wa Tanzania wote kuendelea kulinda amani na utulivu katika nchi yetu chini ya kauli mbiu semayo Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Manake wazazi wote wa hapa Mbulu mnafanya vizuri sana. Kwa ni wapongeze, na mtoto wenu Inyasi anawawakilisha vizuri sana. Sisi kwenye timu yetu ya watu 6 Inyasi tunamtegemea sana. Asipokuwepo Inyasi hatuwezi kufanya kazi. Nilipofika Manyara nilisema naingia nyumbani. Nilipofika Kitendo nikasema niko nyumbani. Sasa hapa ndo nyumbani kabisa. Wengine kote ni nyumbani lakini hapa ndo nyumbani kwenyewe. Unawaona hapa kila mmoja anashiriki katika malezi ya kunilea, lakini hapa katika viwanja hivi ipo familia yangu, yuko baba yangu, yuko pia na mama yangu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefika kila sekta katika jimbo la Mbulu mjini. Sehemu uliona nitone tu kwa sekta zote za elimu, afya, miundombinu ya utawala, barabara, madaraja na maeneo mbalimbali tulikopita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa, lakini pia kwa kutubeba sana sisi wana Mbulu. Ametupa nafasi kubwa sana kwenye sekta zote na tumefanikiwa sana. Tunamshukuru. Ninakuomba sana kwa heshima na taadhima upeleke salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais, tukimshukuru sana kwa jinsi ambavyo ametubeba sana. Ndugu mkimbiza mwenge, tunaomba tukushukuru na tunaomba upokee salamu za dhati na za shukrani umpelekee Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu wana Mbulu, je, tuna deni na Daktari Samia Suluhu Hassan? Je, tuna deni naye? Hadi hapa tumetoka kuzindua mradi mmoja hapa. Lengo ni kupunguza vifo vya kina mama, na ameweza kupunguza vifo toka 556 katika vizazi 100 mpaka 104, lakini kumaliza vifo kabisa vya kina mama vinavyotokana na uzazi pamoja na watoto. Lakini miradi ya maji tumezindua leo mradi wa maji hapo kwa Genda wa milioni 120 na 500 na pointi. Nia ni kumtoa mama ndoo kichwani apate nafasi ya kwenda kwenye shughuli zingine za ujasiriamali.